Alléluia. Wewe ni Bwana. Mponyaji. Alléluia, alléluia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na maombi tena asubuhi ya leo. Mtusamehe kwa kuchelewa kidogo. Amen, kulikuwa na changamoto kidogo tulikuwa tunapambana nazo, lakini tunamshukuru Mungu ni mwaminifu na tumeweza kuwa pamoja tena asubuhi ya leo. Nasema asubuhi ya leo ni asubuhi yako ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Usiwe na haraka ya kuondoka kwenye simu yako, usiwe na haraka ya kuondoka kwenye screen yako, kwa sababu asubuhi ya leo tunaenda kufunguliwa kwa namna ambayo sio ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Samueli wa kwanza sura ile ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16, leo tunapambana na kila roho ya kukataliwa. Haleluya. Tunapambana na kila hali ya kukosa kibali ambayo watu wengi wamekutana nayo. Kuna watu wameniambia, pasta, kila mahusiano ninayoingia ninaachwa, nikiangalia sababu ya kuachwa sijui. Kuna wengine wananiambia, pasta, I have done everything I know to do as a woman, lakini mume wangu tu hanipendi, hanifurahii. Nimejitahidi kufanya kila kitu ninachoweza kufanya, lakini kazini kwangu sipati promotion, kazini kwangu ninachukiwa tu bila sababu, watu hawanifurahii. Haleluya. Asubuhi ya leo tunaenda kushughulika na hiyo roho katika jina la Yesu. Nataka ujue kwamba wewe sio wa kwanza kutokukubalika. Haleluya. Wewe sio wa kwanza kutokufurahiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine watu wenye roho ya kukataliwa ni watu ambao huku kukataliwa hakuna grounds, hakuna base. Haleluya. Unakuta unakataliwa tu bila sababu. Sio kwa sababu wewe una tabia mbaya, sio kwa sababu kazini unachelewa, sio kwa sababu haumalizi kazi on time, sio kwa sababu hujakuwa hujafanya kile unachofanya kama mke, lakini unakuta tu hupati kibali. Sasa kibali hiki ambacho ni baseless, kibali hiki ambacho hakina sababu, hicho ndicho ambacho tunasema ni kibali ambacho ni kukosa kibali kutoka kuzimu. Haleluya. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, utaona Biblia inasema Yese alikuwa na wana saba aliyowapitisha mbele ya Samueli. Haleluya. Lakini Samueli akamwambia, Bwana hajawachagua hawa. Haleluya. Hivyo akamuuliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulionao? Yese akamjibu, bado kuna mmoja mdogo yuko kuliko wote ambaye anachunga kondoo. Samueli akamwambia, tuma aitwe, hatutaketi mpaka amefika. Mstari wa 12, basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu, mwenye sura na umbo la kupendeza, lakini Bwana akasema, inuka na umtie mafuta, huyu ndiye. Haleluya. Hapa tutaona kwamba Daudi alikuwa ana kitu kinaitwa rejection. Ukisoma hapo unaona Biblia inasema alikuwa mzuri wa umbo, alikuwa mzuri wa sura, lakini alikuwa hakumbukwi, alikuwa haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wasichana mnanitazama asubuhi ya leo, ni wazuri, sura zenu ni nzuri, mna maumbo mazuri, mmesoma, mna tabia nzuri, lakini kina Yese hawawakumbuki. Haleluya. Kina Yese wala hawawafikiri. Samueli ametumwa kwenye nyumba ya Yese kwenda kupaka mfalme mafuta. Haleluya. Na anafika kwenye nyumba ya Yese, anasahau Daudi kabisa, na ni mtoto wake wa mwisho, na ndiye ambaye alikuwa mzuri kuliko watoto wake wote. Alikuwa mzuri wa umbo, alikuwa mzuri wa sura, lakini Biblia inasema Daudi alikuwa amesahaulika. Kuna watu mna qualifications zote, kuna watu mnastahili zote, lakini kina Yese hawawakumbuki. Kuna kitu kinaitwa rejection kinawafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anafika, ameenda kupaka mfalme mafuta. Halafu Yese anakumbuka watoto wake saba tu, anakumbuka wale wengine, halafu anamsahau Daudi. Haleluya. Na Biblia nasema Mungu, kama si Mungu kusema kwamba hawa wote ambao Yese amewaleta sio wenyewe, Samueli angekuwa blinded.
kwa sababu kulikuwa kuna kina Shama, kulikuwa kuna kina Eliabu, walikuwa warefu, walikuwa na nguvu, wanaonekana hawa sasa ndio wafalme. Haleluya. Kama sio Mungu kumwambia nabii kwamba mfalme naye mtafuta hayuko katika hao watu, Samuel angejikuta amepaka mafuta mtu ambaye sio. Ndivyo ambavyo hata kwenye ofisi yako kuna watu wamepewa promotion ambao sio, kuna watu wamepewa nafasi ambao ni kina Eliabu. Haleluya. Ni kwa sababu wale kwenye board of directors hawana macho ya kinabii ya kukuona wewe Daudi ambaye uko kule msituni unachunga kondoo. Haleluya. Kuna kina Eliabu wamepewa promotion ambazo hawastahili. Haleluya. Kama Mungu asingekuwa na Samueli, Samueli angepaka mafuta mtu ambaye hastahili kuwa mfalme. Kuna watu wameolewa na kijana ambaye alitakiwa kukuoa wewe, au kuna watu ambao kijana ambaye anatakiwa kukuoa wewe amewachumbia, na ukiwaangalia they don't qualify. Ukiwaangalia hawana umbo, hawana sura, hawana qualification, hawana character kama ulionayo, lakini umeachwa wameenda wao. Wakati mwingine unakuta hawa kina Yese na kina Samueli hawana macho ya kuona, lakini wakimsikiliza vizuri Jehova watasikia ya kwamba hao kina Eliabu sio wenyewe, mwenyewe ni Daudi. Haleluya. Na Daudi ndio wewe unanitazama asubuhi ya leo, na Mungu ataenda kusema nao ya kwamba hao wanaowaona sio wenyewe, wenyewe ni wewe, na watakutafuta katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Daudi akaletwa. Huyu Daudi alipoletwa alikuwa mwenye sura nzuri. Haleluya. Alikuwa mwenye umbo zuri. Haleluya. Daudi ndiye alikuwa skillful kuliko ndugu zake wote. Daudi ndiye alikuwa shujaa kuliko ndugu zake wote. Hakuna mahali kwenye Biblia inasema kwamba ndugu zake Daudi wale kina Eliabu walikuwa wameua simba na dubu. Lakini Biblia inasema Daudi alikuwa amewahi kuua simba na dubu. Haleluya. Hakuna mahali kwenye Biblia inasema kina ndugu zake Daudi walikuwa wanaweza kupiga kile kinanda, walikuwa wana ule ujuzi wa kupiga vyombo. Lakini Daudi alikuwa nao. Haleluya. Kwa Daudi alikuwa na qualifications nyingi. Alikuwa the most skillful of all his relatives. Lakini he was rejected. He was forgotten. Na saa ya kupakwa mafuta hakuwa anakumbukwa. Kuna watu mko kwenye hizo ofisi, wewe una masters, una qualifications zote, ni mfanyakazi bora, ni kila kitu. Lakini inapofika saa ya promotion, kina Yesu walioko kwenye board of directors hawakukumbuki. Haleluya. Inapofika saa ya kuongezewa mshahara, wakurugenzi hawakukumbuki. HR hakukumbuki. Unajikuta tu unakataliwa for no reason. Asubuhi ya leo tunaenda kushughulikia hiyo roho ambayo imekufunika, na hilo giza ambalo limekufunika usionekane, tunaenda kulishughulikia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari wa 22, Zaburi ya 118 mstari wa 22, Biblia inasema the stone that was rejected by the builders is now the main foundation stone. Jiwe lilokataliwa na waashi sasa limekuwa jiwe kula pembeni. Ninamuona Mungu akikufanya wewe uliyekataliwa kuwa jiwe kula pembeni kwenye ofisi yako. Wewe uliyekataliwa, Jehova anaenda kufanya kuwa kitu cha kutegemewa. Wewe uliyekataliwa, Jehova anaenda kufanya kitu cha kubalika tena katika jina la Yesu. Kama ni wewe, comment ni mimi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kutembea katika kibali. Kuna watu mnakataliwa bila sababu. Daudi alikuwa anakataliwa. Daudi alikuwa anasaulika. What has he done? Amekosea wapi? Amefanya kosa gani? Kama ni qualifications zote anazo, anayeua simba na dubu ni yeye, anayepiga kinanda vizuri ni yeye, ambaye ni mzuri wa umbo na sura ni yeye, lakini kwa nini hakumbukwi? Kwa nini anasaulika? Ni kwa sababu kuna kitu cha kipepo ambacho kilikuwa kinazuia asikumbukwe, asaulike, akataliwe, kwa sababu shetani alikuwa anajua uwezo ulioko ndani yake. Alikuwa anajua huyu mtu akipewa nafasi tu hawezi kubaki kwenye level hiyo. Huyu mtu akipewa nafasi tu taifa la Israel litamshinda Goliati. Kwa hiyo shetani anaweka kitu cha kukataliwa, anaweka kitu cha kusaulika, kwa sababu anajua ukiingia kwenye hiyo nafasi, ukiingia kwenye hiyo ofisi, utawaambia watu habari njema za wokovu. Shetani anajua ukiingia kwenye hiyo familia,
watu walikuwa hawasomagi wataanza kusoma. Shetani anajua huyo kijana akikuoa alikuwa maisha yake hayaendi, mabiashara yake hayaendi, lakini shetani anajua Mungu ameweka hekima ndani yako ya kumshauri. Mungu ameweka mzigo wa maombi ndani yako wa kusimama mahali palipobomoka. Ukiingia kwenye familia utawaombea, utawashauri, na maisha yao yataanza kuinuka tena. Kwa hiyo shetani anaweka giza katikati, anaweka kitu cha kukataliwa, anaweka kitu cha kusahaulika, ili sasa usahaulike na kina Yese, usipakwe mafuta, usiingie kwenye ufalme wako, usiingie kwenye palace yako, na usiweze kusimamia kusudi la Mungu. Haleluya. Ndio maana lazima tupambane na roho ya kukataliwa. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, kuanzia leo baada ya maombi haya, amen, utaanza kukubalika tena. Kuanzia leo baada ya maombi haya, hakuna atakayeweza kukuambia hapana. Baada ya maombi haya, hakuna atakayeweza kukukataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia nasema kwenye Zakaria sura ya tatu. Zakaria sura ya tatu mstari wa tatu mpaka wa nne. Zakaria sura ya tatu mstari wa tatu mpaka wa nne. Haleluya. Biblia nasema wakati huu Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Haleluya. Alikuwa amevaa nguo chafu alipokuwa amesimama mbele ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu alipokuwa amesimama mbele ya malaika. Kuvaa nguo chafu naweza nikafananisha na kuishi maisha ya uovu, kuishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia nasema Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Haleluya. Na sasa kwa sababu alikuwa amevaa nguo chafu, angalia kitu kilichotokea. Soma mstari ule wa kwanza. Turudi pale juu kwenye mstari ule wa kwanza. Anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu akiwa amesimama mbele ya malaika wa Bwana, naye shetani amesimama upande wake wa kuume ili amshtaki. Yoshua amekuwa ameenda mbele za Bwana, amesimama mbele ya malaika wa Bwana akiwa amevaa mavazi machafu. Na kwa sababu ya kuvaa mavazi machafu, wakati amesimama mbele za Bwana katika maombi, shetani naye akasimama pembeni yake ili amshtaki. Kwa hiyo Yoshua anapambana kuomba, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, Mungu nipe promotion, Mungu nipe kazi, lakini hajafanya toba, amevaa mavazi machafu. Na kwa sababu amevaa mavazi machafu, shetani amesimama pale pembeni anamshtaki. Wakati yeye anaomba, shetani anamwambia Mungu, lakini si unaona huwa ni mzinzi, lakini si unaona huwa anachukua rushwa. Kwa hiyo shetani amesimama pembeni yake ili amshtaki kwa sababu amevaa mavazi machafu. Kuna watu mnakuwa rejected leo, sio kwa sababu you don't qualify, sio kwa sababu you are not beautiful, sio kwa sababu you don't deserve it, lakini kuna vazi la uchafu umelivaa. Kwa hiyo kila wakati unapotuma maombi yako mbele za Bwana yanakuwa rejected kwa sababu kuna shetani. Biblia inamuita shetani ni mshtaki wetu. Shetani amesimama pembeni yako mbele za Bwana anakushtaki. Anamwambia Mungu, si unaona mahusiano yaliyopita aliyokuwa nayo, alilala na yule mwanaume kabla ya ndoa na hajatubu. Juzi tu ametoka kuchukua rushwa ya mtu ofisini kwake na hajatubu. Shetani amesimama kushtaki kwa sababu umevaa mavazi machafu. Na hiyo inapelekea rejection. Unajikuta unakuwa rejected. Unakuta hata Mungu mwenyewe anakukataa, maombi yako hayajibiwi, na Mungu akikukataa na watu pia wanakukataa. Angalia Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Biblia inasema naye Yesu akakuwa katika kimo hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Alimpendeza kwanza Mungu, halafu ndio akapendeza wanadamu. Ukisoma kwenye translation nyingine anasema Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akapendwa na Mungu, halafu akapendwa na wanadamu. Haleluya. Wanadamu hawawezi kukupenda ikiwa Mungu hajakupenda kwanza. Haleluya. Wanadamu hawawezi kukukubali ikiwa Mungu hajakukubali kwanza. Haleluya. Kwa hiyo kabla tunapoenda kuomba kibali mbele za Bwana, kitu cha kwanza tunatakiwa kuomba ni kuomba kibali mbele za Mungu. Mungu mwenyewe akisha tukubali, Mungu akisha sema yes, hakuna binadamu anaweza kusema no. Amen. Mungu akisha sema huyu mtu apewe hii baraka, hakuna binadamu anaweza kukataa. Watu wengi tunakataliwa na wanadamu, hatupendwi na wanadamu kwa sababu hatujapendwa bado na Mungu, kwa sababu mbele za Mungu hatukubaliki. Mbele za Mungu tunaonekana tuna mavazi machafu. Kuna shetani amesimama anatushtaki mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoenda kushughulikia roho ya kukosa kibali, mtu wa kwanza, kiumbe cha kwanza ambacho unatakiwa kuhakikisha una kibali nacho ni Mungu. Biblia inasema Yesu akapendwa na Mungu na wanadamu. Haisemi akapendwa na wanadamu na Mungu. Akapendwa na Mungu kwanza. Halafu ndio akapendwa na wanadamu. Haleluya. Na ndio maana sasa mtu ambaye amekubaliwa na Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kumshusha. Hakuna mwanadamu anaweza kumzuia. Hakuna mwanadamu anaweza kumkataa. Daudi alikuwa wanadamu wamemsahau, lakini Mungu alikuwa amempenda. Na ndio maana sasa Samueli alipotaka kupaka mafuta mtu ambaye sio mwenyewe aliyekubaliwa na Mungu, Mungu akamzuia Samueli. Mungu akasema sio hao, ni Daudi. Daudi alipoitwa, Bwana akasema huyu ndiye. Haleluya. Kuanzia leo kishapata kibali kwa Bwana, popote utakapoingia watasema huyu ndiye. Popote utakapoenda watasema huyu ndiye mwenyewe. Kwenye interview watasema huyu ndiye tulikuwa tunamtafuta. Huyo kijana anayetafuta mke wa kuoa akikutana na wewe tu baada ya Mungu kukupa approval, atasema huyu ndiye. Yes. Haleluya. Ukishakubaliwa na Mungu, ukishakubaliwa na Mungu, hakuna mtu anaweza kukataa. Na asubuhi ya leo nina habari njema kwamba Bwana anaenda kukukubali. Bwana anaenda kuachilia kibali chake kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila hali ya kukataliwa, kila hali ya kudharaulika, kila hali ya kutokubalika inaenda kuisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka ujiandae kupigana vita, kwa sababu shetani sio rafiki yako. Haleluya. Kuna watu ni kama mmefunikwa vazi, hamuonekani. Hata ungefanya nini, hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anakubali. Na wakati mwingine ukiangalia, hakuna mahali umekosea. Ni shetani tu amekuvalisha vazi, amefunika nyota yako. Hauonekani, utendaji wako hauonekani, nguvu zako hazionekani, kuwahi kwako ofisini hakuonekani, umbo lako nzuri halionekani, sura yako nzuri haionekani. Wewe ni kama Daudi, shetani amekusukuma kwenye kichaka huko, amekusukuma msituni huko, amekupa kazi ya kuchunga kondoo ambayo sio kazi yako, amekupa position ambayo ukijiangalia unaona kabisa mimi sistahili kuwa hapa, hii sio position yangu. Kwa ujuzi wangu wa kupiga kinanda, kwa ushujaa wangu wa kuua simba na dubu, ninatakiwa kuwa hekaluni, lakini shetani amekusukumia msituni, amekupa nafasi ambayo sio ya kwako, amekupa level ambayo sio ya kwako. Asubuhi ya leo tunakuvuta, tunakuingiza ikulu yako, tunakuingiza kwenye promotion yako, tunakuingiza kwenye kupandishwa mshahara, tunakupa huo uhamisho, tunakupa hiyo ndoa, tunakutoa msituni ambako shetani amekusukumia, tunakutoa kwenye chochoo cha chini ambacho shetani amekandamizia kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Nasema asubuhi ya leo utakumbukwa, asubuhi ya leo utakumbukwa, asubuhi ya leo utakumbukwa. Mordekai alikuwa mlangoni kwa muda wa miaka mingi, amesahaulika, japokuwa ni yeye alisababisha mfalme asiuawe. Yes. Lakini alipogundua ile njama ya kumuua mfalme, promotion akapewa mtu mwingine, roho ya kukataliwa. Lakini siku moja isiyo na jina, mfalme tu akakulala usiku. Alipoamka akasema, nipeni vitabu vya kumbukumbu. Haleluya. Nipeni vitabu vya kumbukumbu. Nipeni zile karatasi za CV, nipeni zile CV. Kuna mtu hata lala usiku mpaka CV yako imeletwa mbele ya meza yake. Nasema kuna kijana hata lala mpaka amekutafuta. Wengine wataona picha yako kwa Facebook tu, watakosa usingizi. Wengine wataona picha yako Instagram tu, hawatalala mpaka wamekutafuta. Kwa sababu Bwana anaenda kukukutanisha na promotion yako. Bwana anaenda kukutanisha na ndoa yako katika jina la Yesu. Wakati wako umefika. Wakati wako wa kutoka mwituni umefika. Wakati wako wa kuingia kwenye palace umefika. Wakati wako wa kuingia kwenye hiyo ndoa umefika. Asubuhi ya leo lisikie neno la Bwana. Hautaendelea kubaki hapo mahali pa machozi. Hautaendelea kubaki kwenye chochoo ambacho sio size yako. Hautaendelea kubaki kwenye mshahara ambao sio wa kwako. Asubuhi ya leo ninakutoa. Nataka ucomment kwa maana sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Ninakataa kwa mali ambapo sio kwangu. Ninakataa kwa kwenye level ambao sio yangu. Nataka ucomment kwa maana sema ninatoka. Sema ninatoka mara saba. Sema ninatoka. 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 Kwa
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye level ambayo sio yangu, ninatoka kwenye mshahara ambao sio wangu, ninatoka kwenye ukataliwa, ninatoka kwenye kudharauliwa, ninatoka kwenye kutokufurahiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ni asubuhi yangu ya kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu naomba rehema kwa maisha yoyote ambayo nimeyaishi yasiyofaa mbele zako, yakafungua mlango kwa roho ya kukataliwa kuvamia maisha yangu. Kila dhambi, kila dhambi ambayo nimefanya, kila uchafu ambao nimeshiriki kwa kujua au kutokujua, na ukafungulia mlango kwa roho ya kukataliwa kuonea maisha yangu, napoomba asubuhi ya leo, naita damu ya Yesu kwa rehema. E Bwana, nikumbuke kwa rehema. E Bwana, nikumbuke kwa rehema. Nisamehe, nisafishe, nitakase, nioshe. Pray mayarabas. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema. Mayaraba shata. Omba rehema kwa jina la Yesu. Unayoyajua, usiyoyajua, uliyoyafanya kwa kujua, uliyoyafanya kwa kulazimishwa na mazingira. Omba rehema, omba rehema. Namnyang'anya shetani nafasi, namnyang'anya shetani kibali. Hati ya mashtaka na ichana kwa jina la Yesu. Hati ya mashtaka ya maisha yangu imegongemelewa msalabani kwa jina la Yesu. Mayarababosha tamatatata rakatamata shakarabaya orabababosha shantarabayata mayakata rikabababa shantarabayata maragabasa randadabasa sharabayanamasa orabababa shakarabasa yantarabasa yantarabasa orabasa. Sema kwa jina la Yesu. Bwana ulisema roho ile itendayo dhambi ndio itakayokufa, kwamba mwana hata uchukua uovu wa baba zake, wala baba hata chukua uovu wa wanae. Ninakataa kila dhambi ya mababu, ya baba zangu, ya walezi waliofanya, inajirudia kwenye maisha yangu. Matokeo ya dhambi ambazo sijafanya hayatatokea kwenye maisha yangu. Sitabeba maovu ya ukoo wangu, kwa maana roho isiyo dhambi ndio ambayo itakufa. Babu zangu walitenda dhambi, babu zangu walikosa. Ninakataa kuishi matokeo ya makosa yao. Sitakataliwa kwa sababu ya damu ambazo wazee wangu walizimwaga. Sitakataliwa kwa sababu ya maagano ambayo wazee wangu waliingia. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya haki, damu ya haki, damu ya haki inayosema mambo mema kuliko damu ya Habili. Kila damu iliyomwagwa, kila damu iliyomwagwa kwenye ukoo wangu ambayo inalia kwenye ardhi, inalia kwenye maji, inalia kwenye anga, inalia kwenye hewa, ikidai malipizi juu yangu. Leo nainua damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu, iseme mema, iseme mema, iseme mema juu ya jina langu, juu ya uso wangu, juu ya nafasi yangu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema. Prayer mayeke bata shatamaya haramata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, mayakata shapatanaba orababa
Bora baba baba. Shanta raba raba. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inene mema. Juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kukataliwa kwenye ndoa. Kukataliwa kwenye familia. Kukataliwa kwenye kazi. Hakuna nafasi. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inene mema. Damu ya Yesu. Inene mema. Shamata. Rakamata. Shatamata. Yantanama. Shakanamaya. Karabarama. Damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Mayadama. Shakanamarama. Shakanamarama. Urabababa. Shantarabarama. Shantarabarama. Urabasa. Urabasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mavazi ambayo nimevuliwa, mavazi ya ufalme yaliyochanwa juu yangu, nikavikwa mavazi ya magunia na kumwagiwa majivu na mavumbi kichwani pangu, mahali pa utukufu wangu nararua hayo mavazi. Moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto ulao choma hayo mavazi ya kukataliwa, hayo mavazi ya unyonge, hayo mavazi ya kushindwa. Moto wa Mungu, moto ulao choma, moto ulao choma, moto ulao choma, moto ulao choma, kila majivu kichwani pangu, kila majivu usoni pangu, na ya replace kwa mafuta ya kibali, kwa mafuta ya kibali, kwa mafuta ya kibali, kwa mafuta ya kibali. Prayer. Maya kadana. Shata maya nama. Shakara barabaraba. Yata barabaraba. Shara barabarabaraba. Ira barabaraba. Shara maya nabaraba. Maya nabaraba. Uramase. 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 Shara maya. Rikata. Shatarata Mayakata Nikamata Shakamata Yantanamasa Shantanama Urababa Shanabaraba Dame Yesu Tunakichana Asupuye leo Tunakichana Tunakichana Tunaunguza kwa moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu asukuye leo, tupake mafuta, mafuta ya kibali, mafuta ya furaha, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto kwenye screen hii katika jina la Yesu. Kila anayetazama na amevishwa vazi, amevishwa vazi, vazi alokataliwa, sura yake imefunikwa na giza, asubuhi ya leo we send fire. We send fire. We send fire. We send fire. Tunatuma moto. Tunatuma moto. Tunatuma moto. Moto kwenye magari yao. Moto kwenye nyumba zao. Moto kwenye ofisi zao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo la kukataliwa. Pepo la kusaulika. Achia watu wa Mungu. Achia wana wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire. Moto. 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 In the name of Jesus. Moto. Come on. Kwa jina la Yesu. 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 Come on. Achia sura zao. Achia sifa zao. Achia bidhaa zao. Achia maduka yao. Achia biashara zao. Achia career zao. Achia watoto wao. Achia ndoa zao. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu. Kwa jina la Yesu. Kokote ulikojificha asubuhi ya leo. Achia. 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 Achia.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatapika. Kuna wengine mmeangushwa chini. Kwa jina la Yesu. We send fire. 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 Wengine mnajitupa. Wengine mnatapika. Wengine mnapiga miayo. We send fire. We send fire. We send fire. Punguza kila cha adui. Kila pando. Asuna lipanda baba. Ndani yao. Asubuhi ya leo. Tunaling'oa. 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 Tunapomoa. Ufalme wa giza. Tunapomoa. Kazi ya shetani. Tunaprute. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia watoto wa Mungu. Achia ndoa zao. Achia mahusiano yao. Achia kazi zao. Achia kazi zao. Achia sifa zao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kila leso. Kila leso. Kila leso. Kila leso. Niliovikwa usoni kunizuia nisionekane napoomba kwa mkono wa moto, kwa mkono wa moto naivua. Fanya kama unavua. Sema naivua. Sema naivua kwa mkono wa moto wa Mungu navua kila leso inayozuia nisionekane. Navua kwa moto. Navua kwa moto. Navua kwa moto. Navua kwa moto. Ayavua. Fire now. Ayarabas. Shatama yaraba. Ayarabas. Inayozuia kibali cha uso. Vua kwa moto. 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 Ya pada rabos. Shantama ya naba. Karabaraba shetete. Matana mata. Korabaraba sa. Shantana bayata. Mayata naba. Shakayamas. Korabasa. Yanta damasi. Yanta damasi. Yanta damasi. Moto. Sema kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kila karatasi iliyoandikwa jina langu na kuwekwa kwenye madhabahu ya uchawi asubuhi ya leo, ninaandika jina langu na kuweka kwenye madhabahu ya moto, na replace na ile karatasi iliyowekwa kwenye coven za uchawi, kwenye coven za ushirikina, kwenye coven za uganga, na replace na replace na weka jina langu kwenye madhabahu ya moto, ili kila mahali ambako jina langu limewekwa kwenye madhabahu ya uchawi, ya uganga na ulozi, iwake moto, iwake moto. Comment jina lako. Comment your name. Comment your name. Comment your name. Andika jina lako. Andika jina lako na la mama yako. Andika jina lako na la mama yako. Mchawi na poroga anatumia jina lako na la mama yako. Comment jina lako na la mama yako. Andika jina lako na la mama yako. Andika jina lako na la mama yako. Maana ili urogwe wanatumia jina la mama, sio la baba. Wanatumia la mama, sio la baba. Andika jina lako na la mama yako. Asubuhi ya leo kwenye madhabahu ya moto, jina lako na la mama yako. Comment, comment, comment. Tunawasha moto kila madhabahu ya uchawi ambayo imeandika jina lako na la mama. Tunawasha moto kwa mashehe, tunawasha moto kwa waganga, tunawasha moto kwa wanajimu, tunawasha moto kwa wasoma dua, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto. Hilo jina linawaka, hilo jina linawaka. Mayakata moto kwa waganga. Moto, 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 moto. Kila uchawi uliotumwa kuporomosha uchumi wako, moto. Kila uchawi uliotumwa kuharibu ndoa yako, moto. Kila uchawi uliotumwa kuharibu maisha yako, moto. Kila uchawi uliotumwa kuharibu cheo chako, moto, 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 moto,
Daudi alipokuja Mungu akasema huyu ndiye. Tunatangaza kwenye maisha yako kuanzia leo. Kokote utakakoonekana watasema huyu ndiye tuliyekuwa tunamtafuta. Kila atakayekuona atasema huyu ndiye tuliyekuwa tunamngoja katika jina la Yesu. Zaburi ya tano, Zaburi ya tano mstari wa 12. Zaburi ya tano mstari wa 12. Biblia inasema for the Lord will bless the righteous and will favor you and surround him with a shield. Asubuhi ya leo Bwana akuzunguke kwa kibali. Biblia inasema the Lord will surround you with his favor as a shield. Mungu akuzunguke na kukuzingira na kibali kama shield katika jina la Yesu Kristo. Popote utakapoingia kuanzia leo, you will be recognized. Amen. You will be celebrated. Amen. You will be accepted. Amen. You will no longer be rejected. You will not be bypassed. You will not be resisted. Katika jina la Yesu, kokote utakakoenda watasema this is the one. You will be valued from today. You will be accepted from today. You will be rewarded and sent for by the kings in the mighty name of Jesus. Amen. Natangaza umebarikiwa. Amen. Kutoka leo kibali ni fungu lako. Amen. Kila unapoingia upokee kibali. Amen. Mlango wako ufunguke. Nasema mlango wako ufunguke. Amen. Tembea chini ya mbingu iliyo wazi. Amen. Tembea chini ya mbingu iliyo wazi. Amen. Anga juu ya maisha yako liwe wazi. Amen. Pokea kibali. Pokea neema. Pokea ongezeko. Amen. Pokea ustawi. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Hata wasio kujua wakukubali. Amen. Hata wasio kufahamu wakupe mali. Amen. Wakupe vitu. Amen. Pokea neema. Amen. Pokea kusaidiwa. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Hata walio kukataa wakukubali tena. Amen. Popote ulikataliwa, yes, kubalika tena. Amen. Kuanzia leo, yes, uwe wa tofauti. Hey. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Hallelujah. Amen and amen. Thank amen. You Jesus. Hallelujah. Ukipata nafasi, ebu rudia tena maombi haya. Hallelujah. Amen. Ni maombi ya nguvu sana. Na tunaamini kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Your status is changing from today in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna watu asubuhi hii leo, kuna mahali umeomba uhamisho, umeomba kazi muda mrefu, you will receive a phone call of good news. Hallelujah. In the name of Jesus. Asubuhi ya leo tunapomalizia ibada yetu, ukamtolee Mungu wako sadaka kwenye madhabahu hii ya moto, na Mungu akubariki sadaka yako inaenda moja kwa moja kwenye ujenzi. Mungu akubariki na kukuongeza unapotoa sadaka yako nzuri kwenye madhabahu hii ya moto asubuhi ya leo. Sadaka ni kitu ambacho kinaendelea kusema mbele za Mungu hata wewe unapokuwa umeacha kuomba. Haleluya. Hata unapokuwa umeacha kuomba, labda uko kazini, sadaka yako kwenye madhabahu inaendelea kukunenea na kumkumbusha Mungu kwa habari ya kukutendea katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ningependa sadaka yako iendelee kukusemea na iendelee kumkumbusha Mungu kwa habari ya kukupatia kibali na kukuongeza na kukubariki. Kwa hiyo unapoenda kutoa sadaka yako, ukijua kabisa unatoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, basi Mungu akukubali, Mungu akubariki, malaika wa record jina lako na utendewe mema katika jina la Yesu. Yule malaika ambaye alimkemea yule shetani aliyekuwa amesimama pembeni ya Yoshua kumshtaki, akakemea kila adui wa maisha yako, akakemea kila adui wa kibali chako, akakemea kila shetani alikuwa anasimama pembeni yako kwenye interview kuambia wale wanaokufanyia interview usikupe kazi, huyo adui akakemewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka wewe ambao unatazama kupitia YouTube, naomba tu ulike hapo kwenye hiyo video. Unapo like hiyo video, inaenda inatumwa na kwa watu wengine pia, inawafanya watu wa YouTube wanatuma hiyo video kwa watu wengine, na kwa namna hiyo utakuwa umeshare, umewaambia watu wengine kuhusu habari nzuri ya maombi. Like tu hapo, kama unatazama kwa njia ya YouTube, hebu like hiyo video na Mungu akubariki na kutenemea. Lakini pia unaweza ukasubscribe, ili sasa kila wakati unapokuwa online uweze tu kupata notification kwenye simu yako, na Mungu akubariki sana.
Lakini pia hebu chukua linki ya maombi haya. Sasa hivi chukua linki ya maombi haya ukishatuma sadaka yako. Chukua linki ya maombi haya, share kwenye group yako ya WhatsApp, share kwenye page yako ya Facebook, share kila mahali, tag watu kama uko Instagram, mtag mtu. Hallelujah, kwenye hiyo linki ya hayo maombi. Na kila kidole ambacho kina tag na kina share na kinabonyeza hiyo linki ya share, sasa hivi ninaomba Mungu aone unachofanya na kukutendea mema katika jina la Yesu. Kama tunapata vitu vizuri namna hii, ni vizuri kuambia na watu wengine, tukawaonyesha watu wengine page hii, tukawaonyesha watu wengine madhabahu ya moto, na wao wakabarikiwa. Mwanamke aliyekutana Yesu kisimani hakubaki na zile habari peke yake, alikimbia mjini akaenda kawaambia watu wengine, njooni muone kuna mtu ameniambia mambo ya maisha yangu. Haleluya, hebu na wewe waambie watu, njooni muone jamani, huku kuna maombi, huku kuna kufunguliwa, huku kuna uponyaji. Haleluya, na Mungu atakubariki na kukutendea mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu awabariki wale wote ambao mnatoa sadaka zenu asubuhi. Leo kumbuka, leo ni siku ya Ijumaa na ni siku yetu ya maombi. Sita posti maombi leo. Nataka urudie haya maombi. Muda wako wa lunch, muda wako wa mchana, nataka uweke tena haya maombi. Vaa earphone zako, tafuta mahali jibanze, rudia tena haya maombi. Ile lisali moja la lunch, kaa kwenye maombi, rudia tena hii prayer mpaka huo utauachie katika jina la Yesu. Mpaka huo uhamisho wako uachie, mpaka kazi yako iachie, mpaka mahusiano yako yaachwe. Sasa hivi wote mtakaoomba haya maombi kwa kurudia rudia leo, hautaingia kwenye mahusiano ukaachika kwa jina la Yesu. Kile kibali kilichoko juu yangu mimi siachikagi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hicho kibali kinakuja juu yako katika jina la Yesu. Amen. Nasema kinakuja juu yako katika jina la Yesu. Amen. Pastor Nick is my first boyfriend, my last man. Hallelujah. Ni yeye alinifuata na hakuniacha na niko naye mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 12. Hicho kibali na hiyo neema ya kutokuachika iko juu yangu, inakuja juu yako katika Amen. Jina la Yesu. Kama Amen. Mimi ni mama yako wa kiroho, sikuachika, wewe unaachikaje? Utaachika kwa jina la Yesu. Amen. In Jesus name. Amen. Amen. Mbuka wewe sio mnyonge, wewe sio mchache, wewe sio dhaifu, wewe sio maskini. Hautakuwa mnyonge, hautakuwa mchache, hautakuwa dhaifu, hautakuwa maskini. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Mungu wangu akutendee mema. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Kumbuka usiku leo, kwa sababu hatuendi live redioni, badala ya kuwa live saa 4 usiku utakuwa live saa 3. Na tutakuwa na special prayers for singles and single mothers. Leo usiku saa 3. Saa 3 tutakuwa na special prayers for singles and single mothers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana huu leo rudia tu haya maombi ya kukataa kukataliwa. Alafu usiku saa 3 tukutane tena live, special prayers for singles and single mothers. Uzuni yako ni wakati wa kuondolewa na ni wakati wako kuingia kwenye kicheko katika jina la Yesu Kristo. Mungu wabariki. Hapa kanisani jioni saa 11 pia tuna ibada ya maombi. Ukiweza kufika karibu, ni Mbezi Beach Makonde. Ukishuka pale Makonde, kama huna usafiri unachukua bajaji au bodaboda, unawaambia wakupeleke kanisa jipya kwa Pastor Shaboka jirani na shule ya Liberman, utakuwa umefika. Tuko hapo na tutakuhudumia na Mungu akubariki. Amen. Uwe na asubuhi njema. Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia mambo ya maisha yangu.